Alexander TV for professional update. Yeah, mimi ni sema Driveman kwa sasa hivi ndo yeah. Ndo mchumba wangu kwa sasa. Mambo vipi kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Kwa siku leo tutapiga story na Madam Teddy ambaye of course skendo yake sasa hivi inafahamika kitaani. Wana wote ambao wanafuatilia muziki wanaelewa kilichopo. Ni takriban muda mrefu sasa hivi, ni takriban mwezi mzima Madam Teddy hayuko vizuri kiafya. So now tumemtembelea Maomboy ili tufahamu yale ambayo yanaendelea kwa ajili yake katika hali ya kiafya zaidi. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, niko na Ramsy D behind the camera. Tutazungumza na Madam Teddy. Mambo vipi? Poa. Unaendeleaje kiafya? Mimi afadhali na mshukuru Mungu. Okay, labda unaweza kujuza mashabiki yale ambayo yanaendelea kiafya, of course ilikuwaje? Yeah, kwanza mimi ni washukuru mashabiki kwa mambo yao. Oh yeah. Kwa sababu mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na hali mbaya sana. Oh, yeah. Ila kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Ilikuwaje? Ilianzaje mwanzoni kabisa? Mimi nisikia tu dalili kama malaria na tumbo kuniuma sana. Ndio ikaelekea hivyo. Nikaenda hospitali mara wananipima damu imekauka. Tukashindwa kuelewa mpaka sasa. Okay. Ya ndio. Ya yeah, na walikuambia ni nini hasa ambacho kinakusibu, kuna tatizo gani? Walisema kuna tatizo yoyote tu, nao wanashangaa damu inakauka ghafla. Yeah, ndio. Sasa unapozungumza kuwa kule hospitali walipima lakini inagundulika kuwa hakuna tatizo lolote, ni kama vile damu inakauka ghafla. Labda mmeshaka chini na familia, kuna chochote kile ambacho mliweza kukizungumza kifamilia zaidi? Yeah, tumeshaka chini na familia ila sio ya kuongelea hapa mambo ya familia. Okay. Yeah, ndio kama hivyo. Oh, yeah. Okay, mara kwa mara nafikiri mara ya kwanza mimi kuja kutizama hapa niliwahi kumuona brother pale. Ni kama mko naye very Bennett sasa hivi. Nashindwa kuelewa hivi ni nani yako of course. Yeah, mimi ni sema Driveman kwa sasa hivi ndo. Yeah. Ndo mchumba wangu kwa sasa. Oh yeah. Yeah, ndio. Okay, labda kwa idhini yako nimuite brother kwanza hapa. Uweze brother, labda ungekuja kwanza. Naitwa Driveman. Njoo kwanza brother. Njoo kwanza bro. Yeah. Anaitwa Driveman. Natamka vizuri jina lake. Driveman. Yeah bro, vipi hali? Safi, inakwaje? Fresh labda za kwako. Kama kawa, mambo yanaenda. Yanaelekea kabisa. Ya, yeah, nimemuuliza Teddy hapa, na maana ni mara kwa mara. Mara yangu ya kwanza kuja kumtizama, nilikukuta pale. So ni vizuri labda tungetaka kukufahamu zaidi. Of course ametuambia kuwa wewe ni mchumba, wewe ni mahabuba ambaye of course muda mfupi ujao, mtu anapozungumza neno mchumba, ina maana ni muda mfupi ujao utakuja kupiga hatua. So unaweza ukazungumzia nini? Sina cha kuzungumza zaidi tu ila tukio fupi kama sijakosea umesema kwamba unataka nini? Kukufahamu. Kunifahamu. Yeah. Naitwa Driveman. Unaitwa Driveman. Ndio jina langu kamili hilo hapo. Okay. Okay, kikubwa ni kwamba sasa hivi kuna ugonjwa ambao unamsibu Teddy. So of course wewe kama mchumba unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na ugonjwa ambao unamsibu? Of course kwanza hongera kwa sababu wanakuambia kuwa anayekutambua kwa matatizo ndio mtu ambaye anakujali. Of course mara kwa mara nakukuta naye. So unaweza kuzungumzia nini? Aya, kiukweli mambo umeongea ndio ukweli zaidi. Kwa sababu gani? Naweza nikaficha alafu baadaye tena nikaje kutokana na mambo mengine zaidi. Yeah. Teddy mimi ni mtu wangu. Oh yeah. Teddy ni mchumba wangu, Teddy ni mpenzi wangu, Teddy ni mke wangu. Oh yeah. Namjua, ananijua vizuri sana. So kwamba tumeanza leo au jana au kesho kutwa, hapana. Tuna muda niko naye. Yeah. Alafu istoshe mpaka hajafika hatua kuja kuumwa. Yeah. Ina maana kiukweli ugonjwa ambako unatokea hapo mtu anaweza kafahamu. Yeah, of course. Lakini unapokuja kufika muda watu wengine wanakuja kujua. Yeah. Mimi sikujua kipindi alipokuja kuumwa. Oh yeah. Lakini nimepigiwa simu kwamba Drive sasa hivi mke wako yupo kwenye hali mbaya sasa hivi, unaweza kufika hapo. Nikafika muda ule ule. Chapu kabisa. Lakini yale mazingira nilikuja kuyakuta kiukweli mimi sikuyafurahia. Oh yeah. Nilikuta wife yupo kwenye hali mbaya, nina nini alihitaji kutoa damu. Ila sikujua kwamba damu inatolewa kutokana na ugonjwa gani uliomsibu. Yeah. Lakini mpaka sasa hivi gesi tupo tunaitoa damu. Sio safari ya kwanza au ya pili yeye kwenda wapi hospitalini na kutolewa damu. Ila tumeshatoa damu, mimi mwenyewe nilishatoa nafikiria sasa hivi ni mara 4. Yeah, of course, lakini mwili wako uko vizuri. Upo vizuri na nakula vizuri. Nakula vizuri. Yeah, bro. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba swala la mimi kumtolea damu. Yeah. Sio kupenda kwake labda yako. Yeah. Kwa uelewa wangu mimi hajataka. Yeah. Na sio magonjwa ya kawaida kusema kwamba lakini kuna watu ambao wanatufanyizia mchezo fulani. Oh yeah. Mimi mwenyewe nimeshaitembelea hilo swala. Ila kwa yule mtu aliyekwenda kugusa ile sehemu ya madam, najua nitakavokifanya. Oh yeah. Mkisikia tukio fulani imetokea, basi msihangaike sana, mimi ndio nimekifanya. Hiyo ninalisema ni ukweli. Anakijua, ukimuuliza atakwambia ni ukweli, ndio ile hapa naliongea. Oh yeah. Nitalifanya jambo fulani. Oh yeah. Ya nipo real kabisa naongea hicho kitu. Oh yeah. Yeah. Poa poa, asante sana mtazamaji ambaye alikuwa pamoja nasi. Of course, tumeenda brief, unaelewa kuwa Teddy anaumwa. Hatuwezi tukachukua muda sana na wewe Teddy. Yeah. Of course unatakiwa upate muda wa kupumzika. Nao tumepiga story 2-3 na mchumba wake. Of course nitumie neno ambalo alitumia mume wake. Na maana ya hapa Teddy ni mke wake kama jinsi alivyotumia neno. So mimi naitwa PI Alexander Arthur. Nusu mtu nusu machine, the pilot ndo mimi. Niko na Ramsy D behind the camera. Kwa hiyo tutakuja kupata muda mzuri, tutakualika studio ili tuzungumze mengi zaidi. So now hatuwezi tukaongea yote. Of course uko kwenye hali mbaya, unauguza kitu kama hicho bro. Haina tatizo. Mimi bado nipo nauguza mke wangu. Yeah, natamani kwamba akikaa kwenye hali ile yake ya kawaida ninayomzoea, basi tutaendelea kuishi na tutapiga mastori zaidi ya hapa tulichokwenda kufanya. Hicho ni kitu ambacho nakitamani zaidi. Nashukuru zaidi kwa ujio wenu kuja kutujulia hali na kwa hali yoyote ile ambayo nimekuja kutukuta naye. Asante sana mtazamaji ambaye unatufuata hapa ni Alexander TV Online. Kama kawaida tumedadavua 2-3 na Teddy yale ambayo yanamsibu kwa sasa hivi. Ni takriban kuelekea mwezi hivi hayuko vizuri kiafya, nenda rudi hospitali zinakuwa nyingi. So tumeona ni poa kama tukimsogelea tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, na amekuambia ni kitu ambacho kinaenda kifamilia zaidi, na hospitali hawakufanikiwa kupata suluhu ile ambayo labda ni cause, kile ambacho kimesababisha ugonjwa wake wa mara kwa mara, ni kama akijaweza kupatikana pale hospitali. So now ni kama vile hatujaelewa na issue imeenda kifamilia zaidi. Kama kawa nisema asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Niko na Ramsy D behind the camera. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Alexander TV for professional updates.